tulipata madai mengi, tulipewa madai ya kwamba kuna makaburi hapa ambao watu wanazikwa. Tuliambiwa kuna hospitali hapa. Tuliambiwa pia kuna mortuary. Na sasa tumeona hiyo ilikuwa inaitwa makaburi na mortuary na hiyo yote ambao tu madai yalikuwa katika zile maswali tulikuwa tunauliza na zile information tulikuwa tunapata. Kwa ufupi hatujaona hiyo madai kudhihirishwa na hii fact finding mission ambayo tumefanya leo, lakini mengi haswa tutaandika kwa ripoti yetu ambayo tutarejesha kwa bunge letu la Senate. Asanteni sana.